shigana tariki inya mweli wa kana mweli wa mwaka wa 2023 karibu sana dini watu fara ya githima githima hashtag mwaka topiki tuwa shakiri ito ito gato nyo nakutuwa kanya kagi akura tunami humo na kiheo kia mwoyo na ugima wa mweli mashio ni maiga nukwela gainiwe ya katodo ni maigi muna wudo atamani ya ukolo enamo yota maka ono ugima gena waga kideri na kio thaishi ni kugo kafakira yu na kio negia fatama kiria ukira kia gwiri la gilia anyway good morning leto rekwa ni geto shiri presenter yes nami hawa wogete ka gudi nyumo aka gudi kauka yes anina ni muna ugeji tekala DGV I will not. It's a good day. Yes. Top of that, 20.